Mashindano haya yalijumuisha timu nane kutoka wadi zote mtaani Mathare na tatu za kina dada. Katika mechi za makundi ya Kapela ilimaliza ya kwanza katika kundi bana alama 9 baada ya kushinda mechi zake zote, huku True Colors ikimaliza ya pili. 4B Cranes na Goa zilikuwa za kwanza na pili kutoka kundi A mtawalia. Kiwa na tournament kai, hakuna venye tuta plant a seed na God ako behind us, then seed ikose kuyield. Ni lazima tutakuwa na result. Even if tutapata wawili wa tatu, but better, tutakuwa tumedo something. In which kazi yetu ni kuplant the seed, but God ndiye anafanya igrow. Na hii seed tunaplant ni word of God. Kwenye mechi za nusu finali, Kapela ilitinga finali baada ya kushinda Goa mabao mawili kwa nunge, huku 4B Cranes ikitamba dhidi ya True Colors kwa mabao matatu kwa mawili. Mchuano wa finali ulikuwa kukata na shoka, huku pande zote mbili zikipoteza nafasi nyingi za wazi kabla ya Kapela kuwazidi wenzao 4B Cranes nguvu na kunyakua taji hilo kwa kuibuka washindi kwa mabao manne kwa mawili. True Colors ilidhika na nafasi ya tatu kwa kuilaza Goa mabao mawili kwa nunge. Mathare Ladies walitawazwa washindi upande wa wanawake kwa kushinda mechi zake zote. Prayer yetu ni hii kitu, vile tulikuwa tumeanza, tulikuwa tunadhani tu ni kitu ambayo inaenda kukua only Mathare. But vile ilipokelewa na watu, tukaona ni kitu ambayo itakuwa national. Hata inaweza enda East Africa ama worldwide mzima. Baba tutakuwa tuna approach slums people. Dominic Nganjira alibuka mfungaji bora na Steven Otieno alitangazwa mchezaji bora. Madhumuni ya mashindano haya ni kuhamasisha vijana kuhusiana na jinsi ya kujiepusha na vitendo viovu na pia njia moja kundi la HOS kusambaza injili kupitia michezo. Makala ya pili ya mashindano haya yataandaliwa mwezi Disemba mwaka huu katika uwanja huo huo wa Mathare Depo.